siku hizi hawaoi, hawaoi. Wameingia kutumia miandalazi. Sasa mimi sijui ndio. Hey, ma'am. My son. Nimetoka kutembea tembea. Eh. But ma'am, tunakula nini lunch? Funga hiyo kitu. Funga hiyo mdomo ngano kabla unikasirishe. Miaka ni ngapi? Miaka ni ngapi? Ongezea nyiko njoo, miaka ni ngapi au jao? Ngano, usijaribu kuniletea mambo za wanaume wamepita na miaka ya kuwa kwa mboma ya mtu. Ngano, oa. Ngano mara ya pili. Oa. Kama sivyo utatoka hapa uende unatumia miandalati hata sijui kama uko na nguvu zenye. Mwanaume anapaswa kukua nazo, umetumia miandalati, umetumia miandalati, umemaliza kila kitu. Nimeuliza tu lunch. Mbona unaniambia mambo mengi? Toka hapa usinipatie stress. Toka hapa ama ukimbie venye papako alikimbia alishindwa kujukumia majukumu akatoloka. Usiingie kwa nyumba yangu. Enda ukatafute mwanamke uoe. Toka hapa. Mwanaume ana adabu. Tawezana na ndoa kweli wewe.